بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، ما بعد. أما بعد، أكم شكر الله سبحانه وتعالى نكستك صلاة وسلام زي مندي naye si mwingine ni benzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Tunaendelea na kitabu chetu Riyadhu Salihin min kalami Sayyidi al-Mursalin li al-Imam al-Hafidh Abi Zakariya محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Leo tupo mlango wa 23 katika muendelezo wake babul amri bil ma'ruf wan nahy anil munkar, mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tumesoma katika mlango huu baadhi ya ayat zilizokuja katika mlango huu kama utangulizi, na kama ilivyo kawaida ya alimamu nawi rahimahullah ta'ala katika mtiririko wake wa uandishi katika kitabu hiki, ambapo alif walileta aya ya kwanza ni Al Imran aya 104 walitakum minkum umma, kadhalika aya ya pili ilikuwa Al Imran kadhalika 110 kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kadhalika Al A'raf 199 خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، كذلك توبة 71 والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، كذلك مائدة 78 و79 معروف لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه الآية، كذلك الكهف آية 29 الله سبحانه وتعالى نسمى وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، كذلك حجر آية 94 فاصدع بما تؤمر، كذلك كما لزينا آية يا 165 كتك سورة الأعراف أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. آية زوت هذي أمبازو أميزي لتا كم تيريكو الإمام النووي رحمه الله تعالى ني آية أمبازو زينا إليزيا كوسيانا نجامبو زيمالا أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Wakasema wal ayatu fil babi kathiratun maaluma, na aya katika mlango huu ni nyingi na zafahamika. Kisha akawa ameingia katika hadithi, na sisi tulishia katika kuelezea ayat. Kala na al-musannif rahimahullahu ta'ala fima nakalahu an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu kal سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان، رواه مسلم. حديث يقوانزا حديث أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان رسيما نيولنسكيا مجنب والله صلى الله عليه وسلم زيد جياك كسيما من رأى منكم منكرا yeyote atakayeona jambo baya, yani yoyote miongoni mwenu atakayeona jambo baya. Munkar ni jambo baya lenye kukataliwa, na inaingia ndani yake kwa maana ya maasi, kwa maana ya ithm, na yote ni kufanana na hayo. Hakuja katika taarifu ya al-ithm, al-ithm haka fi nafsika karihta yattali alayhi an-nas, kwamba dhambi ni ile ambayo nafsi yako
Kwanza ilikataa na kuona ni jambo lisilopendeza na ukachukia watu wasione. Kamara aminku munkaran, yote atakiona munkar falyughayyirhu biyadi, basi ya ubadilishe huo munkar kuwa ni jambo jema kwa mkono wake. Kutoka kwenye munkar kwenda kwenye taa. Fa illa miyastatia, na ikiwa hatoweza kubadilisha huo munkar kwa mkono wake, fabilisanihi, njia ya pili ni kubadilisha kwa ulimi wake. Fa illa miyastatia, ikiwa hatoweza kwa ulimi wake, njia ya tatu, fabikalbihi, basi abadilishe huo munkar kwa moyo wake, maana kwa kuchukia yale maasiya, wadhalik adhafu al-iman, na huo ni udhaifu wa iman. Wadhalik adhafu al-iman, na huo ni udhaifu wa iman. Anasema na wachio ni kwamba katika taghyirul munkar biyadihi, hili mara nyingi sana linamhusu kiongozi. Taghyirul munkar biyadihi, hili mara nyingi linamhusu kiongozi. Kwanza katika umuru la amma, namhusu kiongozi wa juu, rais, katika mambo ya watu wote. Na kama ni katika umuru al-khasa, hili linaweza likamhusu hata baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, kulingana na wale ambao anawasimamia na anaowaongoza. Kama mtoto akikosea utamchapa, utamnasihi au kadha wa kadha. Kwa hiyo inakwenda kutokana na hilo. Na hadithi hii inatumika sana vibaya na baadhi ya watu waliokuwa na manhaji potofu. Inatumika sana vibaya na watu waliokuwa na manhaji potofu, kama manhaji ya Khawarij na mfano wake, ambapo hawa wao wanaona kwamba hii man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, inaenea kwa kila mtu. Kama baba ukimwona mtu hapa anakunywa pombe, basi umchukue umtandike bakora 40 na mfano wa hayo. Hili jambo ni jambo la makosa na linatafsiriwa vibaya na baadhi ya watu, mpaka kufikia watu hawa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ufikia katika kutoka kwenye taya ya viongozi pale wanapomuona kiongozi amekosea, hali ya kuwa nususi zinakataa jambo hili. Kadhalika al-Imam al-Allama Sheikhuna Abdul Muhsin bin Hamad al-Abbad al-Badri hafidhahullah ta'ala ameileta hadithi hii katika dalili ya maana ya iman inda ahli sunna wal jamaa. Dalili ya maana ya iman inda ahli sunna wal jamaa. Ma huwa al-iman inda ahli sunna wal jamaa? Al-iman inda ahli sunna wal jamaa huwa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil jawarih. Kusema kwa ulimi, kuitakidi moyoni na kutenda kwa na kutenda kwa viungo. Na hapa mtu anasema ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Hajana tulikuwa tunasoma katika itikadi ya al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha imani katika kila kiungo, katika viungo vya mwanadamu. Na kila tendo ambalo lilowajibisha katika kiungo, basi hakulipa kiungo kingine. Na kama mwanadamu anapokuwa anafanya matendo kwa kutumia viungo vyake, basi yale matendo anayofanya na vile viungo ni sehemu ya imani, na inazidi kwa kupungua na kupungua kulingana na matendo ambayo yanayofanywa na kiungo kile. Mpaka kusema kwamba matendo ya mguu sio matendo ya ya mkono, matendo ya macho si matendo ya tumbo, bali matendo yote ambayo yanatendwa na viungo vyote, muhimili wake mkubwa ni nani? Ni moyo. Kisha anaitikia farji au utupu ambao tayari wenyewe unakuwa ulikwisha mwita huyu ambaye naye anayetenda. Kwa hiyo mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, hapa
Hichi ni kitendo cha mkono, sawa? Wala miastate fabilisani, hichi ni kitendo cha kauli. Wazi? Naam. Anasema Imam Shafi kwamba fi'lul qawli inayofanywa na ulimi ni matokeo ya kile kitendo ambacho tayari kimekwisha toka wapi? Moyoni. Matokeo ya kile kitendo ambacho tayari kilishafanywa na moyo. Lakini tunapokuwa tunasema kwamba ulimi umefanya taabiri ya kile ambacho moyo umeitakidi, umeabir yale matendo yaliyo moyoni. Kisha akasema fa illa yastati fa bi qalbihi. Sipoweza basi ni kwa moyo wake. Azio kwa moyo wake na hii inaingia amalun itiqadun bil jinan. Wadhālika dha'ful iman, na hii ndio dha'fu ya nini? Ya al-iman, rawahu Muslim. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala ma min nabiyyin ba'athahu Allahu ala fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashabuni akhuduna bi sunnatihi wa aqtaduna bi amri thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'aluna yaf'aluna ma la yumarun faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min man jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min wa laysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardal. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala an anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wa Allah sala na salamu zaidi juu yake amesema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu min fi ummatin qabli, hakuna nabii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kabla yangu katika umma uliokuwa kabla yangu, illa kana lahu min ummati hawariyun, sokuwa nabii huyo ndani ya umma huo alikuwa na wanafunzi, washabu na wafuasi, yakhudhuna bisunnatihi, ambao wapo kwa ajili ya kuchukua sunna zake, wa yaqtaduna bi amrihi, na wapo kwa ajili ya kuiga mambo yake, amri zake, yani kufuata na kutekeleza amri zake. Kama kila nabii aliyotangulia katika umma, aliyotumwa katika umma, basi aliwapata watu wenye kumnusuru na kunusuru yale ambayo aliyokuwa anayasema. Thumma inna hataklufu min ba'dihim khulufun, kisha baada, yani katika kila umma, yani mwanzo alipata watu wa kufuata maneno yake na maamrisho yake, kisha baadaye akatokea baada ya hao waliokuwa wema na wale wafuasi wake, watu ambao la yakuluna ma la yafalun, yani hawa ni mutkhalif, wenye kukhalifu wale ambao waliokuwa wakiasikia kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, au yale ambao waliyasikia kutoka kwa wale masahaba na wanafunzi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yakuluna ma la yafalun, hawa hufanya yale ambayo, husema yale ambayo wasiyoyafanya, wayafaluna ma la yumarun, na kadhalika pia hufanya yale ambayo wasioamrishwa, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, watu hawa wanahitajia mujahada, ugombana nao ili kuwarejesha katika msimamo wa sawa sawa. Na mujahada hapa unachukua maana ya al-amr bil ma'ruf wa nahy al munkar, ilikuja katika nini? Katika munasabatul hadithi bil bab. Faman jahad dahum biyadihi fahuwa mu'minun, yeyote ambaye takayepambana nao akazuia yale ambayo aliyokuwa akiyafanya katika munkar kwa mkono wake, basi huyo atakuwa ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'minun, kadhalika pia atakayegombana nao kwa ajili ya kuzuia yale ambayo yalikuwa katika mikhalafa katika moyo wake, kwa moyo wake kwa maana ya kukasirika, fahuwa mu'minun. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'minun, yule atakayepambana nao kwa ulimi wake huyo atakuwa ni mu'min. Walaisa waraa dhalika minal imani habatu khardalin, sababu zimekuja zote hizo, mara minkum munkaran
بل يغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، نهون ديو أضيف وإيمان. ومعنى أضعف الإيمان اسم تفضيل، هكون ضعف يا نجي كبيسة يا تشيني كبيسة تشيني هابو. شاسمه وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل، نهكون نيوما يا هابو كتك إيماني حبة خردل، إيماني ليكون na mbegu iliyokuwa na uzito au ukubwa wa mbegu ya khardal. Na khardal ni moja katika nafaka, ni moja katika aina za nafaka ambayo inaitwa khardal, ambao ukubwa wake unafanana na mahindi au maharage au kadha. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na al-Imam Muslim. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala قوله ألا ننازع الأمر أهلا ده هي أو سيا سيا هي أتفكيا. قال رحمه الله تعالى نعم أولا قبل أن يكون قد حديث يا ميان سمنا ستة حديث هي بيا نينيوي نا وسيانا نمثل الأمر بالمعروف و النهي عن المنكر. لكن بيلي حديث هي عندنا سنبابا حديث اليو تنقلية حديث أبي سعيد الخضري رضي الله تعالى عنه أرضاه. فمجنا سنبامبا كفهام يا كوامبا كوامبا ماتندو يا ميكونو ماتندو يا وليما ماتندو يا مويا يوتي ننسبيشو نانيني نا إيمان نا موانا أدامو أو مسلم إيمان ياكي تاباندا نا كشوكا كولingانا نا ماتندو ياكي نا وفانيو نا نبيونغو بياكا مالبسيما الإمام الشافعي رحمه الله تعالى katika aqida yake. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an abil walid ubadah ibn samit radiyallahu ta'ala anhu qala bayana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala as-sam'i wa at-ta'ati fil usri wal yusri wal manshati wal makrahi wa ala athratin alayna wa ala alla nunazi'a al amra ahlahu illa an taraw kufran بواحا عندكم من الله تعالى فيه برهان وعلى أن نقول بالحق أينما كنا لا نخاف في الله لو متى لا متفق عليه. هي حديثي أبا كنا تعليق يا شيخنا العلامة محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله تعالى. بايعنا رسول الله tulimbaye mtume sallallahu alayhi wasallam. Albaya ni kiapo cha utiifu, baya ni kiapo cha utiifu. Na mara nyingi unaapa ukiwa unaongea yale maneno kwamba utamtii, utamsikiliza ukiwa umempa mkono. Na hili lilifanyika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika bay'atu ar-ridwan. بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة تلموابيا متوم صلى الله عليه وسلم جو يكم سكليزا نكم تي في العسر كتك مامبو مزيتو واليسر نمامبو مبس مجمو لولوتي أمبالو لتكوى زيتو لكيوى لتكوى لنهتجي كوكتي بس تكوتي نوزيتو واك كذلك جمو لولوتي تكالوكوى جيبسي likuwa linahitajia kukutii na kukusikiliza, tutakutii na tutakusikiliza kwa wepesi wake. Walmanshati walmakrahi, kadhalika pia tukambaye mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama kumtii na kumsikiliza katika uchangamfu, yani wakati ambapo tunafanya taa ile tukiwa tumechangamka tunapenda, walmakrahi tukiwa pia hatukuchangamka tukiwa hatupendi. Sasa mtu jambo akiwa analipenda alifanya alifanya kwa uchangamsho, na akiwa halipendi analifanya kwa karaha akiwa amekasirika. Kisha akasema ala atharatin alaina, ala atharatin alaina. Al athara yani isti'thar.
Naam. Wala athratina alaina, yani istitharana alaina, hata katika yale ambayo yaliokuwa ni haki yetu, lakini wakaona kwamba ya inafaa wao kuyachukua, basi sisi tunaahidi tunaahidi kukutii. Yani mara nyingi viongozi wakati mwingine hupenda kuchukua mali za wale ambao wanaowaongoza, ikiwa wao wataona kwamba mali zile zinawastahiki wao kinyume na raia wao. Na hii ni mubalagha, hii ni mubalagha ya kile kiapo ambacho masahaba waliapa mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba sisi, ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziye juu yako, lau kana kuna jambo, lau kama kutakuwa na jambo ambalo ni katika haki zetu sisi katika mali au vinginevyo, na ukaona kwamba mali hiyo au jambo hilo tukuachie wazi, basi sisi jambo hilo au mali hiyo tutaiacha. Bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sami wa taati fil usri wal yusri wal manshati wal makrahi wa ala athratin alaina, hata katika lile ambalo linatulalia sisi kwamba ni haki yetu, lakini basi tutaacha tuathirike kwa sababu yako. Na kadhalika hii imekuja katika upande wa ulatul umur, yani lau kama hawa viongozi watakuwa wanahitajia baadhi ya mambo kwa raia wao katika mali au vinginevyo, amra ahlahu illa an taraw kufran bawahan indakum min Allah ta'ala fihi burhan. Na tunakubali Mtume kwamba hatuto wanyang'anya jambo la utawala wenye utawala wao, yani kama alivyosema Sheikh Uthaymeen hapa, la nunazia ulatal umuri ma wallahumullahu alaina, hatutowanyang'anya viongozi yale ambayo Allah aliyowatawalisha juu yetu, linaakhudha al-imra minhum, ili tuchukue ule utawala na amri kutoka kwao. Fa inna hadhihi almunazaa tujibu sharran kathiran wa fitanan azima, kwani hakika jambo hili la kuwagombeza katika utawala wao linapelekea shari kubwa au shari nyingi na fitna kubwa. Watafaruka baina almuslimin, na mfarakano baina ya Waislam. Walam yudim lil ummati alislamiyya, aw walam yadum lil ummati alislamiyya illa munaza'at al-amri ahlahu. Naam, walam yudmi min ad-dam, walam yudmi min ad-dam, kama haliku sababisha damu za umma wa Kiislamu kumwagika, isipokuwa kuwanyang'anya viongozi nafasi zao. Ile hali ya kutaka kuwanyang'anya viongozi nafasi zao ndio lililosababisha damu za umma wa Kiislamu kumwagika. Min ahadi Uthmana, kuanzia zama za Uthman radhiallahu anhu ila yaumina hadha, mpaka leo hii. Ma afsada nnas illa munaza'ata al-amri ahlahu, hawakuharibika watu isipokuwa sababu ilikuwa ni kuwanyang'anya watawala jambo lao la kutawala. Yani leo ukitaka kusema kwamba unataka kumpindua rais wa nchi, basi hata kama muwe watu wote milioni 60 mtakwisha wote, elimradi kwamba utawala ubaki kama jinsi ulivyo. Na kisha akasema Mtume akasema Ubada,
إلا أن تروا كفرا بواحا إسبقوا متكبونا وكفير ووازي عندكم فيه من ينيني كتك هو كفير من الله كتوك الله برهان دليلي هابا سيمين أنسيما ثلاثة شروط المتجر شرط تات إذا رأينا هذا وتحت الشروط الثلاثة فحينئذ ننازع الأمر أهله تكاپوياونا هيا chini ya mambo matatu ambayo ni sharti zake wakati huo ndio tunaweza tukawanyang'anya watawala jambo lao wa nuhawil izalatuhum an wilayatil amri na kujaribu kuwaondoa kwenye utawala wao lakini bishurutin thalatha lakini bishurutin thalatha lakini pia kwa sharti tatu kwanza antarau lazima muone أي فلا بد من علم رؤيا بالي كوجا لازمة نرؤيا تويش علم لازمة مهم ناونا نمجوء مجرد الظن ظن بكي لا يجوز الخروج عن الأئمة هاي فاي كتوكا كوا فيونغوزي يعني كتوكا كوني طاياو كوا كوزانيا لا بد أن نعلم لازمة تجوء يعني كاونا تو jambo limekwenda ndivyo sivyo kwa dhana yako tukasema huyu kiongozi atufai utongoza atufai la barabara imekaa miaka miwili haijaisha sema kiongozi atufai au tuna shida ya maji sema kiongozi atufai bila kujua kwamba haya maji au barabara nini ambacho kinachosababisha kutokuisha inawezekana ni sababu za kimazingira sababu za hali ya hewa au kadha au hazitokamani sababu hizo na kiongozi tokamana sababu hizo na asiyekuwa kiongozi na mfano haya hiyo ni nukta ya kwanza nukta ya pili anna alama kufran la fiskan tujue kwamba huyu kafiri huyu kiongozi anafanya matendo ya ukafiri na wala hatutaki kutoka chini ya taa yake kwa sababu amefanya matendo ya ufasiki tuna uhakika tena sio dhan watu wengine muona labda kiongozi kafungua baa au kafungua kiwanda cha pombe au kazindua duka la tumbaku kadha anasema huyu waziri au rais kafiri afai tukiwa tutoke kwenye utawala hapa hadithi imekuja kueleza kufran bawahan tuwe tumeuona ukafiri wa wazi tuwe tumeuona kafiri wa wazi na uwe na ukafiri na sio nini na sio fisq alfusuq mahama fasuq uovu pamoja vyovyote takavyokuwa mama fasuqa ulatul umuri vyovyote atakavyokuwa muovu atakavyokuwa waovu viongozi la yajuzu alkhuruju alaihim haifai kutoka kwenye toa yao haifai kutoka kwenye toa yao lau sharibu lkhamra lau zana lau dhalamu nasa lau kama watakunya pombe haifai lau kama watazini haifai lau watadhulumu watu haifai la yajuzu lkhuruju alaihim haifai kutoka kwenye toa yao lakin idha raaina kufran sarihan yakunu bawaha wadih lakini tutakapouona ukafiri wa wazi sasa unakuwa hiyo ni dhahir umedhihiri ukafiri wa wazi unahitaji mambo mengi yadhihiriki sio mtu anasema yule bwana yule imamu ni mganga hafai kutuswalisha ukisema ni mganga wa kienyeji bado haja kafiri lazima ubainishe mganga vipi mganga anatibu anapiga ramli anaagua anaroga anazindika wa hakadha tunakuomba dalili kwa sababu kinachofuata hapo ni kumkufurisha na nje ya kufuru yani baada ya kufuru yanayofuata ni mengi sio hicho unachokitaka tukachokwamba asikuswalishi nimefuata kwamba familia yake itenganishwe naye
mfano kwamba atubishwe, aambiwe atubie, asipotubia achukuliwe, damu yake inakuwa halali, mali yake inakuwa halali, kila kitu wazi. Na akifa yeye watoto wake hawamrithi, watoto wake wakifa yeye asiwarithi. Yatarattabu baada ya umur kathir, baada ya jambo hili kuna mambo mengi ambayo yanakuja baadaye, si hilo tu ambalo nalikusudia wewe. Kwa kunahitajia mambo ambayo yatakayokuwa wazi, yatakayoweka watu sawa sawa, ili kila ambacho kitakachohukumiwa kiwe ni kitu ambacho kitakachokuwa wazi. Athalith al-kufru al-bawah, lazima kuwepo na nini? Aha. Ukafiri wa wazi, sio kufru tu bali wa wazi. Wa maanahu, wa hadha maanahu al-kufru as-sarih. Hii ndio maana ya ukafiri wa wazi. Sarihi maana yake ni bawah. Al-bawahu shay'u al-bayyin adh-dhahir. Bawahu ni kitu kilicho wazi, kilicho bainika, kilicho dhahiri. Fa amma ma yahtamilu at-ta'wil fala yajuzu al-khuruj alayhi. Ama yale makosa ambayo yana ihtimali, inaweza ikawa ni ukafiri au sio ukafiri. Ah, huyo kiongozi akiwa amefanya makosa hayo, fala yajuzu al-khuruj alayhi, haifai kutoka kwenye taa yao viongozi wa aina hiyo. Kama kafanya jambo la kufuru, lakini kufuru ile inahitaji tawil. Inahitaji tawil. Na yani lau qaddarna annahum fa'alu shay'an nara annahu kufr, sawa, lau tukadirie kwamba wamefanya jambo sisi tunaona ni kufr, lakini fi ihtimal annahu laysa bikufr, lakini kuna njia ya pili kwamba kwa njia hii inawezekana ikawa si ukafiri. Fa innahu la yajuzu an nunaziahum au nakhruja anahim, la yajuzu an nunaziahum, haifai kuwagombeza au nakhruja alaihim au kutoka kwenye taa yao. Wanuwallihim ma tawallau, wanuwallihim ma tawallau. Kadhalika pia inabidi tukubali kuyafuata yale ambayo wao wameyasimamia, yale ambayo wao wameona ni sahihi katika yale ambayo sio kwa na maasi ya Allah, basi tunawafuata. Mbako mambo mengi ambayo anasimamia kiongozi, sisi tunatakiwa tuyafuate muda ambapo atakuwa hajamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama mambo yale hayapo kwenye kitabu wala kwenye sunna, hayakatazwa wala hajaamrishwa. Kwa tuwafuate kule wanakoelekea muda ambao atakuwa hajamwasi Allah. Lakini idha kana bawahan sariha, Sheikh anaendelea kusema, lakini ukafiri wao ukiwa wawazi, mithlu lau anna waliya lau anna waliya min ulati al-umuri qala li sha'bihi, kama kiongozi katika viongozi atasema kwa raia wake, inal hamra halalun, kwamba pombe ni halali, ishrabu ma shi'tum, kunyweni mtakavyo, wa inal liwati halalun, na kwamba liwati ni halali, talawatu biman shi'tum, fanyeni liwati kwa yule mtakayemtaka, wa inna zina halalun, uznu biman shi'tum, hakika zina ni halali, zinini mtakayemtaka na mtakayemtaka. Fahadha kufrun bawahun ma fihi ishkal, haya maneno ni maneno ya ukafiri. Ama ukimwona kiongozi anakunywa, bado sio kufru. Ukimwona kiongozi ana zini, bado sio kufru na mfano wake, lakini anakuwa amefanya madhambi makubwa. Na tofauti ya hili na lile ni katika kutoka kwenye taa yake, kwamba toka kwenye taa wakati atakapofanya kufru, lakini hawatotoka kwenye taa wakati atakapokuwa amefanya maasi. Ama nasiha, kiongozi mtume ametuongoza, tunamnasihi vipi kiongozi aliyekuwa anafanya maasi? Tuna hatutaki kusimama katika mimbari, bali tunatakiwa tumlinganie na tumnasihi katika wakati wa siri, yani katika maeneo ya siri, watu wasijue. Hata kama utaeleza, basi eleza katika mlango wa kunasihi watu, sababu wakati mwingine kiongozi akinasihiwa huwa anabadilika, mathalan huwa anabadilika. Kwa katika kuwanasihi watu wasifanye ile hali ya kumnasihi katika dhahir, ambia hapana, mimi bado nimemnasihi, amenasihika, nimewahi kumnasihi jambo fulani akanasihika, nimewahi kumnasihi jambo fulani na jambo fulani akaacha au
lilikuwa la kufanya akafanya. Wazi? Hiyo sharti la pili au sharti la tatu? Sharti la tatu. Sharti la nne, Sheikh anasema inda kumfihi min Allahi burhan. Inda kumfihi min Allahi burhan. Yaani inda na dalilun qati'un ala an hadha kufrun. Kama tuna dalili ya wazi kabisa ya moja kwa moja kwamba huu ni ukafiri. Fa in kana dalilu dha'ifan fi thubutihi. Ikiwa dalili ya ukafiri wake ni dhaifu katika kudhibiti kwake. Au dhaifan fi dilalatihi, au ni dhaifu katika utolewaji wa dalili yake. Fa innahu la yajuzu al-khuruj alayhim. Yaani utolewaji wa dalili maana yake ni kwamba ni dhaifu katika istidlali. Umeleta dalili imethibiti, lakini hapo ulipoiweka la yustadalu bihi, haifanyiwi haiwekwi kama dalili. Ikiwa hivyo basi hapo haijuzu kutoka kwenye toa yake. Lianna al-khuruja fihi sharun kathirun jidda wa mafasida adhima. Sababu kutoka kwenye toa ya kiongozi kuna shari nyingi na maharibiko makubwa. Fahadhihi shitum faqulu thalatha tashurut. Hizi zilizotajwa na Sheikh anasema mkitaka semeni sharti tatu. Anshitum faqulu arba'a. Mkitaka semeni manne. Sharti manne. Antara kufran bawahan indakum min Allahi burhanun. هذه أربعة شروط. وإذا رأينا هذا مثلا فلا تجوز المنازعة حتى تكون لدينا قدرة على إزاحته. تكيزيونا شرطي هذه ينكوا هايفاي سيسي كمغمبزا مباكا توينا uwezo يا وكمتوا. هي بياني جنجيني ينعيزا كاميليكا ها يوتي لكيني كمبي هاتوezi كمتوا هاتوezi كمتوا. تكيسيما تنطاكا تمتوا watakufa watu wote na atabaki, alafu atachukua watu wengine, ataruhusu nchini kwake watu waje awape uraia watawale, na watu wanapenda kuhama nchi kwenda kwenye nchi nyingine. Kwa ikiwa hatuwezi kumtoa basi tuache. Fa ila miyakun ladaina kudratun fala tajuzul munaza, kama hatuna uwezo pia kumtoa haifai kumtoa. Lianna rubbama idha nazana walaisa indana kudra yakudhi ala albaqiyati saliha watatimu saitaratuhu. Wazi? Atamaliza wote waliobakia, hata wale wema pia atawamaliza, na ndio ule utawala wake. Sawa? Yakudhi ala albaqiyati saliha, na almurad huna yakudhi ala albaqiyati saliha, hata yale mazuri alikuwa akiyafanya atayatoa. Kama si mmesema nyinyi mnataka kunitoa, sawa, umeme atakata, mahospitali atakuwa hapeleki dawa, na kati zilikuwepo barabara zikiharibika hatotengeneza, hatozikarabati, mashuleni kule hatopeleka bajeti, kwa sababu nyinyi mnamshughulisha hela zote siku zote nchi yoyote. Hizi bajeti tunazosikia mwezi wa saba ni kwa sababu kuna utulivu. Hizi bajeti hizi kukiwa kutakuwa na fujo, basi bajeti itakokuwa inasomwa bajeti moja tu, bajeti ya kununua silaha za kuazimisha wale ni kufanya fujo. Kwa hiyo kama tulikuwa tunapata matibabu tutakosa, elimu bure tutakosa, na mfano haya ameeleza Sheikhuna Al-Allama Sheikh Saleh, Sheikh Muhammad bin Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, katika hadithi hii. Na wala an naqula bil haqqi aina ma kunna la nakhafu fillahi wala matalama inda mahallu shahid, katika babu al amr bil ma'ruf wan nahy al munkar. Sawa, kwamba tumemwaahidi mtume sallallahu kwamba tutasema haki popote tutakapokuwa, hatutoogopa kwa ajili ya Allah lawama za mwenye kulaumu. Hii ndio bai ambayo masahaba walimbai na kumwaahidi mtume alayhi salatu والسلام. نعم. مدى الصلاة نكتفي بهذا. المنشط والمكره بفتح ميمها
mimi hima ay fi sahli wa sabi wal athratun al ikhtisas bil mushtarak wa qad sabaqa bayanuha bawahan bi fath al ba'i al muwahhada ba'daha wawun thumma alfun thumma ha'un muhmalatun ay zahiran la yahtamil ta'wila yote ameeleza Sheikh Uthaymeen hapa tuishie hapa sha barakallahu fikum jazakumullahu khairan.